Bwana, tayari NBC Premier League imeshakamilika. Ni muda mrefu kidogo sasa umepita na ni kwa msimu mwaka 2021-2022. Leo nipo hapa ni RFM Radio na nipo na moja kati ya wachambuzi wa soka kutoka RFM Radio, anaitwa Ahmed Chikala. Kwa ufupi kabisa atuambie ligi ya msimu huu ameionaje, ligi ambayo imemalizika kwa Dar es Salaam Africans kuwa bingwa, lakini kikosi chake cha wachezaji 11 pamoja na kocha mkuu na kocha msaidizi wa msimu uliopita, nani amefanya vyema zaidi kuliko mwingine? Niko naye hapa kwa ajili ya kufahamu kwa kina kuhusiana hilo kupitia Baloo Online. Mimi naitwa Haji Baloo, HB by Sense Boy. Nipo na Ahmed Chikala, mchambuzi wa soka, mtaalamu wa kazi. E bwana, nakuaje? Safi bwana, habari? Kama kaa? Safi, kwema. Ligi imemalizika. Ndio. Umeionaje ligi ya msimu mwaka 2021-2022? Kimsingi kama ambavyo umejaribu kuniambia, kunieleza kwamba kweli ligi ya msimu huu imemalizika na ni ligi ambayo imeweza kuleta changamoto na ushindani mkubwa sana. Ligi ya msimu huu wa mwaka 2021-2022 ilikuwa ni miongoni mwa ligi bora kabisa kuwahi kutokea toka ligi yetu ya ligi kuu Tanzania bara ianzishwe. Unaweza kuona ligi hii safari hii kumekuwa na ushindani mkubwa, na tumeona mpaka kufikia mechi mbili za mwisho ndio tumekuja kupata timu zile ambazo zinashuka daraja. Kwa hiyo haikuwa ni rahisi sana, kwa sababu timu zilikuwa na ushindani, kila timu zilikuwa zimeonyesha kwamba zinatamani kuona zinamaliza nafasi za juu, lakini so far tumeweza kuona ni kwamba ushindani ulikuwa mkubwa sana, na ndio maana timu zile ambazo zimeshuka daraja tumekuja kuzipata mechi mbili za mwisho, kwa maana zungumzia Mbeya Kwanza pamoja na club ya Biashara United kutokea pale mkoani Mara. Lakini kwangu mimi, ukizungumzia kikosi changu bora cha wachezaji 11 kwa msimu huu wa 2021-2022, kwangu kwa mlinda mlango namuona Djigui Diarra, mlinda mlango kutokea klabu ya Young Africans. Amefanya vizuri, unaona amemaliza msimu akiwa na clean sheet nyingi sana. Lakini pia kwa beki ya kulia namuona Juma Shaban, kwa performance yake ni wazi kabisa hakuna mtu ambaye anaweza kudoubt. Lakini pia kwa upande wa beki ya kushoto kwangu mimi, nampa nafasi Mohamed Hussein Zimbo Shabalala. Vile vile tumeona amefanya kazi nzuri sana. Beki ya katikati kwangu mimi, namba 4 namuona Josh Onyango, performance yake ilikuwa mzuri. Lakini pia center half namba 5, karata yangu inaenda kwa Yannick Litombo Bangala kwa kazi mzuri ambayo ameifanya. Lakini pia kwenye eneo la midfield, kwa maana kiungo, namuona Khalid Aucho, vile vile kazi yake ni mzuri. Tumeona amefanya kazi kubwa sana akiwa na klabu yake Dar es Salaam Africans. Lakini sambamba na hilo, kwa upande wa nambari 7 kwangu naona performance ya Abdurazak Hamza Ngamchia wa Coastal Union, performance yake ilikuwa mzuri. Kwa hiyo kwangu mimi anaingia kwenye kikosi changu cha wachezaji 11. Lakini vile nambari 8 na Salmo Bakari Showboy, tunaona amepata nafasi ndogo sana kwa muda ambao ameingia na kujiunga na klabu ya Dar es Salaam Africans, lakini unaona kitu gani amekifanya. Kwa hiyo kwangu naona anaingia kwenye kikosi changu bora cha msimu kama nambari 8. Lakini nambari 9 nampa Fiston Kalala Mayele, licha ya kumaliza nafasi ya pili kwenye ufungaji bora, lakini unaona consistency yake na namna ambavyo amecheza, unaona ni miongoni mwa wachezaji ambao ni complete the striker unatakiwa kuwa naye kwenye timu. Lakini nambari 10 inaenda kwa Faisal Salum Feitoto. Ni wazi kwamba miongoni mwa wachezaji ambao ni regular player ni pamoja na Faisal Salum, ana option zaidi ya moja, ni mchezaji ambaye ni very talented, ana skills. Kwa hiyo kwangu mimi anaingia kwenye kikosi cha kwanza. Lakini vile vile nambari 11 kwangu naona kabisa mtu ambaye ana deserve ni Richardson Ngoja kutoka Mbeya City, amekuwa na msimu bora sana. Kwa hiyo kwangu hicho ndio kikosi cha wachezaji 11 ambao pengine msimu huu wa NBC Premier League kwa mwaka 2021-2022 wamefanya vizuri zaidi.